Kabla hajaokuwa ukuu wa wilaya, moja ya habari kubwa zaidi kumuhusu Jokate Mwegelo ni pale ambapo jarida bora zaidi ulimwenguni la Forbes lilipomtaja kuwa miongoni mwa vijana 30 bora kwa bara la Afrika ambao wana potential ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye nyanja ya ujasiriamali na masuala ya kijamii. Kuna vitu vingi mno kumuhusu binti huyu mrembo, mjasiriamali na kiongozi shupavu. Viko vizuri vya kutia moyo, vibaya vya kumonea huruma na vya ujasiri kutufunza. Jokate Mwegelo amezaliwa Machi 20 mwaka 1987 akiwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Aban Costa Ndunguru. Baba yake ni mmoja wa diplomasia bora kabisa kuwahi kuwapata katika nchi yetu. Kwenye miaka ya 80 baba yake alipelekwa nchini Marekani kwenda kufanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania kwenye mji wa Washington. Mzee Ndunguru akachukua familia yake, yaani mkewe anaitwa Bernadetta, pamoja na watoto wao wawili ambao walikuwa nao kipindi hicho, na wakaondoka Tanzania na kuhamia nchini Marekani. Na wakiwa huko Marekani ndipo wakapata mtoto wao watatu ambaye ni Jokate. Kwa hiyo Jokate alizaliwa Marekani, na hata shule ya chekechea, madarasa ya kwanza ya shule ya msingi, alianza kusoma huko Marekani. Baada ya utumishi wa miaka 8 kwenye ubalozi wa Tanzania hapo Marekani, baba yake akarejeshwa nchini na kupangiwa majukumu mengine ya kiserikali hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo watoto wake akiwemo Jokate nao wakarejea nchini. Jokate akaendelea na elimu ya shule ya msingi katika shule ya Olimpio iliyoko Upanga, na baadaye mwaka 2000 akaenda kusoma kidato cha kwanza mpaka cha 4 katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Anton iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam. Akiwa hapo St. Anton ndipo hasa vitu vingi ambavyo baadaye vilikuja kumsaidia Jokate kwenye maisha vilianza kuonekana. Kwanza kabisa talanta yake ya uongozi hasa ilianza kuonekana akiwa hapo St. Anton. Akiwa kidato cha tatu, Jokate alichaguliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi, na pia mwaka huo huo ilitokea fursa ya kufanyika kwa kongamano la mfano la Umoja wa Mataifa la wanafunzi, yani Model United Nations. Na Jokate alichaguliwa kuwa kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye hilo kongamano. Unaweza kusema kwamba ile damu ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa ya baba yake mzee Ndunguru ilikuwa inajidhihirisha pia kwa Jokate. Pia akiwa hapo St. Anton ndipo ambapo jina la kidoti lilianza. Ile mall ambayo Jokate anayo pembeni ya pua yake hakuzaliwa nayo. Ukitazama picha zake za utotoni haumuoni na kile kidude. Inaonekana kwamba kilianza kidogo kidogo sana na kikawa kinakuwa taratibu mno kadri ambavyo mwili ulikuwa unakuwa. Na kipindi yuko sekondari akiwa msichana mkubwa, ndipo hii mall ilikuwa kubwa kiasi ikaanza kuonekana kwa wazi, na wanafunzi wenzake wa St. Anton ukaanza kumtania kwa kumuita kidoti. Na kwa vile alikuwa maarufu sana shuleni, kwa hiyo jina hili la utani nalo likawa kubwa sana pale shuleni kwao. Mwaka 2005, Jokate alijiunga na shule ya Loyola High School kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na cha 6. Pia hapo Loyola, Jokate aliendelea kuonyesha uwezo wake wa talanta ya uongozi kwa kuchaguliwa kuwa dada mkuu wa shule akiwa kidato cha 6. Pia kitaaluma, Jokate alikuwa vyema kwa viwango vya juu kabisa. Kwa mfano, akiwa kidato cha 6 aliwahi kushiriki katika shindano la kuandaa essay kwa nchi za Jumuiya ya Madola na kaibuka mshindi wa pili. Pia katika mitihani ya mwisho ya taifa ya kidato cha 6, Jokate alishika nafasi ya pili kwa nchi nzima katika somo la Kiingereza. Baada ya kumaliza kidato cha 6, Jokate ndipo hasa akaanza kujihusisha na masuala ya urembo na mitindo, na wengi tukamfahamu baada ya kushiriki shindano la Miss Tanzania ambalo aliibuka mshindi wa pili. Kushiriki kwake kwenye shindano la Miss Tanzania ndio ilikuwa kama chanzo cha Jokate kuingia kwenye kundi la watu maarufu hapa nchini.
Japokuwa umaarufu ulimfungulia Jokate milango mingi, lakini pia umaarufu ulimletea shida nyingi sana na kufikia kipindi kutaka kupotea kabisa kimaisha. Lakini kabla ya masaibu hayo ambayo iletwa na umaarufu hayajamkuta, kwanza Jokate umaarufu ulimpa faida kwa uzuri kabisa. Kwa mfano, Jokate ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuwa host katika mashindano ya Bongo Star Search kipindi yanaanza. Na baada ya uwezo mkubwa sana katika kuhosti mashindano ya Bongo Star Search, Jokate alipata dili nyingi sana za kuwa MC, hasa kwenye corporate events. Lakini pia Jokate akapata fursa ya kuigiza filamu na alishinda mpaka tuzo ya filamu ya ZIFF kama mwigizaji bora kike kwa mwaka 2011. Lakini pia milango ikamfungukia zaidi Jokate, hata kuingia kwenye muziki wa kizazi kipya na kutangaza vipindi vya televisheni. Licha ya umaarufu mkubwa sana ambao alikuwa ameupata kipindi hicho, lakini Jokate alifanya jambo la muhimu sana ambalo limemfaa sana mpaka leo hii. Jokate hakuacha masomo kama wasichana wenzake wengi ambao walijikuta wanapata umaarufu mkubwa kipindi hicho, hasa kutoka kwenye tasnia ya urembo na mitindo. Jokate aliendelea na shughuli zake za umaarufu, lakini pia aliendelea na shule. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kusomea shahada ya sayansi ya siasa na falsafa, na akahitimu kwa kufaulu vizuri kabisa kwa kupata GPA ya 4.0. Lakini licha ya kwamba umaarufu ulikuwa unamfungulia Jokate milango mingi, pia umaarufu huo huo ukaanza kumletea shida, na shida kubwa alianza kuipata alipoanza kuingia kwenye mahusiano na watu maarufu wenzake. Mwaka 2008 mwezi April, Jokate alihudhuria fashion show ambayo ilikuwa inafanyika maeneo ya waterfront. Kupitia kwenye hii event ndio kwa mara ya kwanza Jokate alikutana na mcheza kikapu Hashim Thabit. Kipindi hicho Hashim Thabit alikuwa ni wa moto kweli kweli, kijana wa kwanza kitanzania kucheza kikapu NBA nchini Marekani. Baada ya kukutana kwenye hii event walibadilishana mawasiliano na kisha wakaanza kuwa marafiki, na baadaye urafiki wao ukageuka kuwa wapenzi. Jokate mwenyewe anakiri kwamba Hashim Thabit ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza yeye kumpenda kweli kweli kwenye maisha yake, yani her first love. Jokate alimpenda Hashim, yani alikufa akaoza, na mwenyewe aliamini kwamba wao ni soulmates na watakuwa wote pamoja daima mpaka kuzikana. Lakini kama ambavyo uhusiano huu waliufanya siri kubwa, ndivyo hivyo hivyo mpaka leo hii wamefanya siri kubwa sababu iliyowafanya wao waachane. Hii breakup ilimuumiza mno Jokate kiasi alitaka kuchanganyikiwa. Jokate aliumia mno kumpoteza first love wake na mwanaume ambaye alikuwa anaamini ni soulmate wake na atakufa naye. Alijikuta anatapatapa kutafuta faraja ya kumponya majeraha na maumivu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo. Na kwenye huku kutapatapa akajikuta amedondokea mikononi mwa mtoto wa Tandale, Diamond Platnumz. Uhusiano wa kimapenzi wa ghafla kati ya Diamond na Jokate ulikuwa wa ajabu sana. Huyo Diamond wa siku hizi japo watu wanamsema, lakini kwa sasa ni kijana ambaye amestaarabika sana ukilinganisha na Diamond wa miaka ile. Diamond wa kipindi kile alikuwa ni mtoto wa Kiswahili machachari ambaye kila siku ya Mungu huwezi kukosa skendo yake fulani kwenye magazeti ya udaku ya Shigongo. Tofauti na Jokate, alikuwa anaonekana msichana mpole, msomi, mzungu na mtu wa dini. Kapo yao ilikuwa ya ajabu sababu walikuwa wanaonekana kama watu wawili tofauti sana. Bahati nzuri kama ambavyo uhusiano wao ulianza kiajabu ajabu na ghafla, ndivyo hivyo hivyo pia haukudumu muda mrefu, na ghafla tu wakaachana. Baada ya kutoka kwenye uhusiano na Diamond, ndipo Jokate akaelekeza nguvu zake nyingi sana kwenye ujasiriamali na akazindua brandi yake ya Kidoti Loving ambayo ilijihusisha na kuuza nywele, ndala na mabegi ya mgongoni, vyote vikiwa na chapa ya Kidoti. Hii brandi ya Kidoti pengine ndio kampuni ya celebrity wa Kitanzania ambayo imewahi kufanikiwa zaidi sana. Brandi yake hii ilikuwa kubwa kiasi kwamba mpaka kampuni toka China inaitwa Rainbow Shell Craft walimfuata na kuingia naye mkataba ambao ulikuwa na thamani ya mabilioni. Kama mkataba ule ungeendelea vile vile ambavyo ilitakiwa,
hawa wa China walitaka waje wajenge kiwanda hapa hapa Tanzania cha kuzalisha bidhaa hizo zenye chapa ya kidoti, yani nywele, viatu na mabegi, na kisha bidhaa hizi ziuzwe kila kona ya Afrika. Lakini sio hivyo tu. Jokate pia akaanzisha kampeni inayoitwa Be Kidotified, ambayo ililenga kusaidia shule za vijijini na kuboresha mazingira ya wanafunzi kujifunzia. Lakini pia kampuni hii ililenga kutoa exposure ya kidunia hasa kwa watoto wa kike walioko vijijini. Kazi zote hizi nzuri, ujasiriamali na harakati za kusaidia jamii ndizo ambazo zilichangia sana Jokate kuja kutangazwa na jarida maarufu ulimwenguni la Forbes katika orodha yao maalumu ya vijana 30 ndani ya Afrika ambao wana potential kubwa ya kuleta mapinduzi ya ujasiriamali na kusaidia jamii kwenye bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Hii ilikuwa heshima kubwa sana ambayo ilimpandisha Jokate na kumweka kwenye viwango vipya kabisa duniani. Lakini pia heshima ambayo Jokate Mwegelo alikuwa akipewa haikuishia hapo tu. Umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi UVCCM wakamteua kuwa katibu wa hamasa na chipukizi ngazi ya taifa. Jina la Jokate likang'ara kweli kweli. Mwaka 2018 ataukumbuka kama mwaka wa ajabu mno katika maisha yake, sababu mwaka huu ulipoanza tu mwezi Januari, mabalaa yakaanza kumwandama. Mitandaoni kulizuka hoja za watu kupinga kitendo cha yeye kuteuliwa kuwa katibu wa hamasa ndani ya chama cha mapinduzi, yani UVCCM, kwa madai ya kwamba kulikuwa na watu ndani ya UVCCM wanaostahili zaidi nafasi hiyo kuliko yeye. Mjadala huu ulianza kama masiara, lakini baadaye ukawa mkubwa kweli kweli kiasi kwamba ikabidi mwezi Machi mwaka 2018 kamati ya utekelezaji ya UVCCM ikalazimika kumvua Jokate wadhifa wake huo wa katibu wa hamasa na chipukizi. Hii ilikuwa moja ya habari kubwa sana mwaka ule wa 2018. Vyombo vya habari viliandika headings za maneno makali kweli kweli. Mfano, Jokate atumbuliwa UVCCM. Mitandaoni huko kama kawaida watu walimshambulia Jokate na kumcheka. Masaibu haya yalikuwa yanamtokea mwezi Machi. Kama hiyo haitoshi, mwezi uliofuata yakamkuta masaibu mazito zaidi. Kwa kipindi kirefu Jokate alikuwa anatajwa kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanamuziki Alikiba. Kapo yao ilikuwa inawavutia watu wengi sana. Pia Jokate imemsaidia sana kwenye kumbrand Alikiba, kipindi ambapo Kiba aliamua kurejea kwenye mziki baada ya mapumziko ya karibia miaka 3 au 4. Watu wengi walikuwa wanaona kwamba kuna kila dalili kwamba wawili hawa wangeweza kufunga pingu za maisha. Lakini mwanzoni mwa mwaka 2018 zikaenea tetesi kwamba wawili hawa walikuwa na mgogoro mkubwa. Lakini ghafla tu ilipofika mwezi Aprili mwaka 2018, Alikiba akatangaza kuwa msichana kutoka Mombasa, na kama masihara Alikiba akaoa kweli, na harusi ilikuwa na mbwembwe za hali ya juu mno kwa harusi kurushwa mbashara kwenye vituo vya televisheni. Na kama ilivyo kawaida, watu mitandaoni wakaacha kufurahia harusi, badala yake wakaanza kumshambulia Jokate. Jokate alichekwa, alitukanwa na akasemwa kila aina ya maneno mabaya. Hiki kilikuwa pengine ndio kipindi kibaya zaidi katika maisha ya Jokate. Yaani mwezi Machi ametoka kutumbuliwa wadhifa wake ndani ya UVCCM. Mwezi uliofuata Kiba akaoa, na watu mitandaoni wakaanza kumshambulia yeye kwa kejeli nyingi. Jokate alikuwa kwenye hali mbaya kisaikolojia kiasi kwamba akaacha kutumia mitandao ya kijamii kwa kipindi cha takriban miezi 6. Na hiki kipindi cha miezi 6 kilikuwa muhimu sana kwenye maisha yake. Jokate akajitafakari sana kuhusu mustakabali wa maisha yake. Kwenye kujitafakari huku akayaona masuala kadhaa ambayo alikuwa anapaswa kuyarekebisha kwenye maisha. Kwanza aligundua kwamba mfumo wa maisha ambao alikuwa anaishi haukuwa sahihi. Alikuwa ametoka kwenye uhalisia wake kama Jokate, na alikuwa anaishi maisha mengine kabisa ambayo si yeye anayejifahamu. Alikuwa ameukumbatia mno maarufu na mambo ya mjini na kutoka kwenye misingi yake kama msichana mcha Mungu, msomi na anayejithamini. Pia aligundua kwamba alikuwa anajichanganya kwenye makundi ya aina ya marafiki ambao hawakuwa sahihi kwake. Alikuwa amezungukwa na watu ambao walikuwa wanamtumia bila wao kufanya lolote kumuinua yeye. Na hayakuwa aina ya makundi ya marafiki ambao wanaakisi aina ya maisha ya heshima
ambayo alipendelea kuishi. Jokate akakata shauri kubadili yote haya. Kwanza kabisa, Jokate akaacha kutumia mitandao ya kijamii kwa muda wa takriban miezi 6. Pili, Jokate akakata mawasiliano na watu wote isipokuwa familia yake tu na marafiki zake wa zamani ambao sio maarufu, ambao hawakuzidi 4. Jokate akawa haonani na mtu yoyote na kuwasiliana na mtu yoyote yule isipokuwa familia yake na hao marafiki wachache. Jokate akapotea kabisa mjini. Watu wakabaki wanajiuliza huyo binti kaenda wapi. Wakati huo watu wanajiuliza Jokate ameenda wapi. Mwenyewe Jokate na wale marafiki zake 4 wakaunda kikundi chao cha maombi. Karibia kila siku walikuwa wanakutana kufanya maombi ya nguvu, kumomba Mungu awaongoze na kuwaweka kwenye kusudi lake la maisha. Kwa miezi kadhaa walikuwa wamezama kwenye maombi makubwa namna hiyo karibia kila siku. Wanasema kwamba ogopa sana mwanamke akijifunga kanga tumboni akapiga magoti chini kumlilia Mungu katika maombi. Mwenyezi Mungu huwa anajibu kwa nguvu kubwa, na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Jokate. Siku hiyo ilikuwa ni Julai 28 mwaka 2018. Siku hii jumuiya ilikuwa inafanyika nyumbani kwao Jokate. Jokate akatoka kuwasalimu wanajumuiya, kisha akaingia kwenye gari na kuondoka kuelekea kwenye maombi yale aliyokuwa anayafanya na rafiki zake kila siku. Akiwa njiani kuelekea kwenye maombi, Jokate akapigiwa simu. Alikuwa ni mmoja wa wale rafiki zake wanaoomba pamoja. Alipopokea akamsikia rafiki yake akiwa analia. Alipomuuliza analia nini, rafiki yake akamueleza kwamba imetangazwa taarifa kutoka ikulu kwamba Jokate umeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Mshtuko mkubwa ambao Jokate aliupata, ilibidi apaki gari pembezoni mwa barabara na kufanya maombi mafupi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna hii ya kipekee ambayo alikuwa amejibu maombi ya kumfuta machozi. Na tangia hapo historia ya Jokate imebadilika mno. Leo hii ameibuka kuwa moja ya viongozi mahiri vijana kwenye nchi yetu. Ameibuka kuwa role model wa wasichana wengi wenye ndoto za kufanya makubwa kwenye siasa na uongozi. Na amegeuka kuwa mfano wa kuigwa na watu wengi kwa namna gani unapaswa kupigania ndoto zako na kamwe kutokata tamaa hata kama nia nzima ilikuwa kinyume na wewe. Bila kusahau kuwa inasemekana kwamba safari ya Jokate kwenye siasa ilitokana na mahusiano yake ya kimapenzi na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Pombe Magufuli, jambo ambalo sio la kweli. Tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika safari yake ya uongozi, na Mwenyezi Mungu amuinue juu zaidi na zaidi. Na si safari ya uongozi pekee, bali pia hata kwenye maisha yake binafsi. Huyo kijana mjasiriamali anayetajwa sana mtaani kwamba anatarajiwa kuwa baba wa mtoto wake, basi ikawe heri. Best friend huyo Mungu amguse, afike Ruvuma kutoa posa ili wa Matengo apate kupiga vigelegele kwa kukuza binti yao. Asante kwa kusikiliza makala hii mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Dennis Nono.